yametimia yale yote ambayo nilikuwa nasema. Okay guys, hebu turudi tuchambue hii kitu guys. Nyinyi sio wawekezaji wa kwanza ambao mmepigwa wote. Wale wote ambao walikuwa wanatukana, walikuwa wanahisi labda mimi siwapendi, no, nawapenda. Alafu ngoja nikwambieni, mimi watu wa Kalynda mimi wamenifuata muda mrefu sana. Sema sikuelewesha tu watu wengine. Mimi kampuni karibia zote za kitapeli huwa zinanifuata na wapromotia hizi product zao, lakini wasifanyi hivyo. Mimi ningetaka kutengeneza pesa nyingi Kalynda, ningeweza kufanya hivyo muda mrefu sana. Muda mrefu sana toka inaanza, lakini I don't do that. Why? Kwa sababu najua nikifanya hivyo kuna watu wengi sana mimi wananifuatilia ambao wananiamini. Maana yake nitawaingiza kwenye majanga, wataangamia. Kwa kitu ambacho nimefanya, sikuweka greed yangu, sikuweka tamaa yangu mbele kwanza kuingia huko. Nilichofanya ni kuwaokoa watu. Sijai kuwekeza Kalynda, sitowekeza kwenye ponzi scheme yoyote. Nitafanya hivi kwa ajili ya kuokoa Tanzania wengi. Guys, sisi wengine tulishafanya hivi vitu muda mrefu. Ndio maana tunawaambia hivi kwa sababu gani? Sababu kubwa, hii kitu yani lazima ikupige tu. Yani hata ufanye nini, kwa sababu nimeshasema guys, hii kitu yani nani, hiyo faida ni kubwa sana, uwezo ukapewa. The problem ambao tunao sisi wa Tanzania ni kwamba what we think tunahisi tunajua sana. Alafu kuna watu wanajifanya, yani kuna watu wengine ni wapumbavu, wajinga, wana akili, wanaongopea watu. Kwa hiyo sijui hii pumbavu zenu. Haya guys, kwa wale wote ambao waamini mpaka saa hizo wamebeba baada ya masaa 6 yameshapita, hamna kitu kinachoendelea. Dear employees, due to the hacking of the platform, the financial staff cannot. Hapa tena ndo basi tena. Kwa wale waliokuwa wanasema eti sijui imesajiliwa, wana ofisi posta. Haya, juzi nimekuambieni Skatek, nyie mkaisi nyie ni watu wa peponi tu. The page is not available. System imecollapse. Kuna siku wiki kama 3 zilizopita, yes, watu walikuwa wengi. Kwa hiyo ile system kwenye hosting ya website yoyote, hoster, kama traffic imekuwa kubwa, wanaweza ku upgrade. Walifanya hiko kitu wiki 2 zilizopita. Huwezi kusema wakufanya tena saa hizi. Hata Mange Kimambo hapo ilikuwa imefanya hivyo. System ile ilikuwa imekuwa overloaded na watu wengi, ikabidi wahamishe kupeleka kwenye nani, waka upgrade. Lakini hii wamesha upgrade tena guys, hapa hamna kitu. Poleni sana guys, wale wote ambao wakiingia wanakutana na message kama hiyo, this is over, Kalynda is over, there is nothing tena. Kama wewe hujapata faida au nini, pole sana.